Aise, mambo vipi? Leo hii hapa tuko blessed, tuko pande za Embakasi Primary. Yes, na naambiwa hapa ndio wakazi wa huku wao wanapiga kura. Kwa hivyo the last time walikuwa wanampigia kura nani? Babu Owino kama sijakosea. Yes, hapa ni hustle yangu, jasho langu. Ndani KTM Burudani TV, mimi naitwa Hassan Omar. Aise, na behind the camera kama kawaida ni mtu mbaya Tony Jene, producer numero uno, Innocent Matara. Mpige saluti basi ndugu yangu. Salute, asante, safi sana. Na I say kama unataka tukuangazie katika hustle yangu, it's very simple. Tumie email that is at standard, hustle yangu at standardmedia.co.ke. I say, naona kuna oranges hapa, kuna banana, banana. Mom, pesa ngapi? Easy. This month is 10 bob. 10 bob, eh? Yeah. Ah, sawa. Ushainunuliwa ndizi na customer ako? Yeah. Ushainunuliwa? Eh. Ushainunuliwa? Hapana. Ah, basi mimi nakununulia leo. Chukua ndizi yenye unataka. Eh, asante. Eh, karibu sana mama. Niko poa lakini? Niko poa. Habari ya siku mingi? Njema labda. Eh, mara mwisho nimekuja hapo ilikuwa kibanda ni ndogo, sasa hizi naona ni kubwa. Mm, Mungu anaendelea kunijalia. Okay, safi sana. Hivi nikuulize tunda, tunda unalopenda mama ni tunda gani? Ah, napenda avocado. Mm. Napenda watermelon. Mm. Napenda machungwa. Mm. Kwa hivyo ndizi nimekununulia lakini upendi. Ah, si bado tu napenda nakula. Ah, okay. Aso kumtani unakufahamu kama nani? Hapa naitwa Mama Sokoro. Mama Sokoro. Mm. Unajua kule Mombasa kuna msanii anaitwa Sokoro. Oh. Sokoro sijui nini kichwa kibovu. What you wanna do to me? Sokoro. Okay, okay, I'm the one they call the people low. It's okay, you are low. Kwenye fanda keep it true and chapa sambi de kuwa garasani on the beat. Mama Sokoro. Mm. Kwa hivyo Sokoro ndo firstborn wako, Sokoro ndo jina tu la mtaani, Sokoro. Yani hiyo ni ile jina iko common. Yeye si firstborn wangu, ni third born wangu lakini ndiye yako common. Ndio common, ha? Yeah. Sasa hivi Sokoro wako wapi? Sokoro ako shule sasa hivi. Class? Ako 7. Class 7, ha? Kwa hivyo yeah. Kile next year atakuwa candidate. Eh. Wewe ungependa score max ngapi? Ah, Mungu akinichalia even 450 amen. Will be okay. Amen, atapata hizo, si ndio? Safi sana. So Mama Sokoro, biashara hii hapa ya mama mboga tuseme. Umefanya kwa muda gani? Ai, nimefanya for several years. Like how many years? 20 something? Ah, even 10 years ago. Ah, 10 years ago. Mm. So ulianza tuseme kama 2009 hivyo. Mbona kule ndizi yako mama? Kitu kama hiyo. 2009, ah? So ulianzia huko Embakasi ama ulianza sehemu nyingine ilikuwaje? Nilianzia tu hapa. Lakini kadogo kadogo tu nikijaribu jaribu tu. Kalikuwa ni mahali padogo. Mm, kadogo tu sikukuwa nimeweka anything. Okay, okay. Mm. So ukianza, ulianza na kama capital ya pesa ngapi? Ah, ilikuwa tu kidogo, ilikuwa kitu kama 1000. Mm. Unaenda tu unakimbia unaleta tumboga kidogo unaweka. Mm. Mm. Alafu customer akikuuliza, mm-hmm. Nataka ningetaka nyanya, ningetaka ka kitunguu, ningetaka kamboga. Sasa ndio unaendelea ku increase pole pole. Pole pole, si ndio? Okay. Sasa unajua mtu kabla anze kitu lazima awe na reason behind it, si ndio? So kabla uanzishe biashara hapa ya mama mboga, rada ya kuuza vitu kama hivi hapa, ulikuwa unafanya nini before that? Nilikuwa tu nafanya kibarua. Kuna wakati mwingine nilifanya airport kidogo. Nikaona hiyo na niko na familia, nikaona yenyewe haiwezi. Haiwezi kustahimili mahitaji yako. Ni kidogo, hata nikienda siwezi lipia mtoto school fees, ni ile unaenda unarudi, saa nyingine unafika late. Nini na nini kitu kama hiyo. Sasa nikaona tu, nikafikiria tu, nikaona wacha tu nijaribu kitu kingine kidogo kidogo. Okay. Kuna wale watu wako na ile mindset ya kwamba lazima wafanye kazi ofisini. Sawa. Wote ambia nina watu kama wama? Ay, usisetu maindi yako hivyo. Kazi, sasa kazi ni kazi, so long as una na living. Sasa kama saa hii, ukienda tu, ukipata kitu kidogo, mimi siwezi ambia mtu ati bawa ufanya kitu farani farani. Hiyo haita kusaidia. Fanya tu kazi yoyote, so long as unapata kitu kidogo, una sustain your family. Kama ni watoto wako unamlipia school fees, siyo imekusaidia. Kweli. Haya, upate tu kidogo, ukule, uwalize, ufanya nini na nini, hiyo tu unaonanga ikiwa sawa. Okay. Judging from vile vitu tunavyoona hapa, kiukweli kabisa hii biashara inaleta pesa nzuri sana. Maana yake mwenyewe umeniambia ulianza mahali padogo sana, ulianza na shilingi 1000, si ndio? Sasa tuanze kule kwa 1000. Baada kama mwezi mmoja hivi, ulikuwa uliregret kuingia katika hii biashara ama uliona kila kitu kiko sawa? Si kuregret.
sababu at least nilikuwa naona napata kitu kidogo. Ile kuna ingine unapata kidogo, watoto unapikia, watoto wanakula. Unafanyia hii na hii at least unaendelea, niliendelea tu kidogo kidogo. So baada ya mwezi mmoja hivi ukipiga mahesabu yako, tuseme uko umeingiza kama profit ya pesa ngapi? I can't recall, but unajua sasa hii unaenda unaleta, unaendelea tu ku increase na unapata at least uko na ka balance. Kutoka hapa at least unaona at least iko sawa. Serikali yetu imekuwa ikibadilisha mfumo. Kuna wakati walikuwa wanasema kwamba hawataki zile plastic bags, zile paper bags zile, si ndio? Tena wakaja wakasema kwamba zile ambazo tunazitumia sasa hivi pia hawazitaki. Wakati waliban zile paper bags, iliwaathiri biashara yenu? At least hiyo nayo ilituletea shida kidogo, sababu sasa we used it to pack for the customers. Na tulikuwa tunanunua hiyo kwa bei nzuri. Sasa si unaona unaleta kama ni mboga, sana sana tunakatakatanga hapo sometimes. Ukisha katakata hapo hiyo mboga, alafu customer akikuta anapata iko ready unampakia anaenda nayo. Lakini sasa vile ilifika hapo, si unaona sasa za hiyo uwezi pack alafu ka display hapo. By the way, itabidi mtu aende kama ni kwake, akishaenda kwake akuta at least na ka kitu Kenya atapevea. So ungeambiwa leo hii umekutana tuseme na waziri wa mazingira, sawa? Ambaye aliban vitu kama hivyo. Wewe ungependa virejeshwe ama ni sawa venye vilienda tu hivyo, ni sawa tu? Mimi hata wewe naona ni vizuri, cause at least saa hii sina ile stress. Hata lazima niende ninunue hiyo karatasi nikute niwapakie. Sasa with time si wamezoea tu. Kwa hivyo ulikuwa unaifanya lakini ilikuwa inakuumiza. Yeah, so sometimes it is tiresome cause kitambu katakate. Also it needs you to go and purchase some ununue hizo karatasi na udasi at least za ile zilikuwa zinatukosa. Sasa hivi mwezi kufanya kitu kama hicho, mwezi kupaka hizo saizi. Sasa hivi uwezi pack. Mtu anakuta na kitu kutoka kwake, akisha akuta kama ni container yake unamwekea ndani na anaenda ndani. Tuseme ni kitu gani ambacho kinaenda sana hapa? Ni ndizi, ni pineapples, ni tomato? Ni kitu gani kinaenda sana? Hizi ukiona hivi, hizi ni zile vitu zinatumikanga almost every day. Hapo hivi, hapa mbele, si ndio? Kwa hivyo hapa nikija kesho itakuwa imeisha. Asili, yani sio tu unaleta, si kuna zingine, kuna stock nyingine inabaki. Ukienda unakuta nayo, unaongezea tu zikienda tu with kidogo kidogo. Sasa talking about stock yako una refill after muda gani? Na refill ama unajaza stock yako baada ya muda gani? Hii stock yetu ni ile ya kuenda, kama mimi naendanga soko daily. Because sukuma kama hii inatakikana ikuwe at least fresh na ikuwe vile iko hivi. Mboga kama hizi za kienyeji mtu hawezi yatana, uwezi uza leo, lazima ikuwe hiyo, lazima ikuwe tu safi. Unajua mimi mam, ile mboga najua ni managu, sukuma wiki, cabbage. Sasa naona hii hapa ni gani? Hii sasa hii tunaita malenge, wengine wanaitanga kaurora. Tuseme kama siku ni nzuri, sawa? Unaweza kutengeneza kama pesa ngapi? Ayo nayo hata kama tuseme. Unaweza kuestimate tu. Unajua kwani nakuuliza hivyo mam, kuna mtu ambaye anataka kuanzisha biashara yake ya mama mboga, rather ya vegetables and fruits, ha? Lakini anajiuliza hii biashara kuna pesa. Unajua? So hebu mpatie moyo mtu kama yule ambaye yuko katika crossroad kwamba hajui aanze ama asianze. Siku ikiwa nzuri unaweza kutengeneza kama pesa ngapi? Ai, siku ikiwa mzuri tu, kama umeleta tu, kama ni hizo waru, kama ni nini umeuza, at least unaweza uza tu pesa. Kwa hivyo kama ngapi? 20,000? Saa ingine unaweza uza kitambo, lakini siku hizi kazi ni haiko vizuri vile ilikuanga kitambo. Mepotea potea pesa. Saa hii hakuna pesa. At least unaweza tengeneza even 10, kitu kama hiyo. Tuseme siku, ama saa ingine ipite, ama saa ingine ikuche chini, hata saa ingine unaweza tengeneza even 3 tu. Peke yake ya kuendea sokoni. Na hizi siku mbaya na nzuri ni kama gani kwa biashara kama hii? Is it during the week, weekends, weekdays, zikoje? Sasa unaona siku kama weekends, hiyo ndio at least inakuanga fair kidogo. Lakini hizi weekdays ni kupatisha tu sometimes. Naweza kuja uuze kidogo, urudi, hivyo tu. Sasa, baada zile changamoto ambazo una face katika biashara kama hii mama, ni kama gani? Bali na kwamba unarauka kila siku, unaenda sokoni. Si unarauka kila siku? Saa ngapi unarauka? Hii namkanga kitu kama 5 asubuhi. Saa ingine saa kitu kama hiyo. So tuseme siku yako inaanza 5 asubuhi. Sokoni kule unaenda, alafu unakuja kufungua hapa saa ngapi? Sasa kama sasa hivi unaamka hiyo 5, usunguke tu soko, usunguke ukitafuta hizo. By that time ukifika hapa sometimes ni kitu kama saa 4. Sasa ukifika kitu kama saa 4 tena ndio uanze ku
kupanga ku arrange hivyo hivyo challenges yeah. Sasa mbali na hiyo kurauka nani nyingine ambayo na face hizi kitambo uenda sokoni sasa sometimes unaweza enda ufike sokoni upate tuseme kama ulikuwa unataka kwenda kununua kama ni waru kama ni nini uende upate sometimes hakuna ama pei imepanda ama nini vitu kama hizo hivyo okay. Kwa yule mtu ambaye angependa kufungua biashara kama hii hapa ya mama mboga na kuuza vegetables vitu viwili ambavyo unapokuwa navyo vya muhimu ni nini na nini? Si lazima kwanza uangalie the position. Locality, yes, ndio. Locality. Ukishafika hapa na capital at least nayo lazima ukue nayo. Kwa hivyo jipange na kama 1000 kama ngapi 2-3 hivi 1000 ngapi? Eh, yeah, sio tu ukiwa na uzuri. Na kuanza 1000, si ndio? Eh, uzuri wa hii unaanzanga with the small that you have. Not necessarily kuwa na pesa mingi. Unaanza tu na ile pesa kidogo uko nayo. Kwa hivyo locality na capital. Turudi hapo kwa locality. Wewe mwenyewe plus. Plus. Kitu kingine ya maana. Ukienda sokoni quality. Okay. Quality ya kitu yenye unaenda kununua. Sio kila kitu kwa mtu. Eh, uwezi nunua kila kitu. Ukinunua kila kitu hakuna mtu aezi penda. Cause kuna mahali kwingine yani kuna quality, tuseme quality. Ile kitu yenye unaweza enda kununua. Cause of course si sokoni unaweza enda upate nyanya ya shilingi moja. Ukileta sasa kama mimi nikileta hiyo hapa siwezi uza. Afisa zako zimeshiba mama. Lazima uangalie ile kitu smart quality. Kama hii hapa iseme shiba sana nzuri. Au unajua mimi napenda tomato sana. Tumeona napenda tomato mbichi. Kama hii moja unaweza niuzie kwa shilingi kama hizo sasa nauza 350 in 50. 250 as in shillings and 50. 10. Oh, sawa. Anyway, safi sana. So mam, nimeshukuru sana na asante sana kwa wakati wako. Nimeona pairs pale, ama si pairs zile. So uzi pairs mam. Hizo ni hizo nini ndogo. Oh, alafu tuseme kama sasa mboga imekapo kwa muda mrefu unaifanyaje? Unaikula mwenyewe unaipeleka nyumbani ama unaifanya? Ah, sasa uwezi kaa nayo. Yeah. Si unaiuza tu. Okay. Unaishusha bei kidogo. Eh, unaona tu vile unaiuza. Okay. Yeah, safi. Ningependa waambie watazamaji kibanda yako iko wapi na wanaweza kupata vipi? Yes. Mimi maybe niwapatie namba yangu ya simu. Niwapatie sasa mama. 0714 32 99 45. Okay, safi. Na hapa ni wapi ati? Hapa ni Embakasi Village, junction ya kuingia Embakasi Primary. Okay, safi. I say alikuwa ameajiriwa lakini akaona kwamba kile kipato anachokipata kutokana na kuajiriwa hakimtoshi. Akaamua kuanzisha biashara yake. So sio lazima kila mtu ajiriwe ama vipi? Eh, sasa kama kila mtu ataajiriwa nani atakuwa boss wa mwenzake? Si ndio? I say hapa ni hustle yangu. Jasho langu na KTM Budani TV behind the camera kama kawaida Tony producer numero uno Tony Innocent mata tara tumemaliza bwana. Mazee msijaribu kuchagua job juu hii mtaa usichagua job mazee utafaulu. Kitu iko mbele unaifanya na bidii na unajitolea na moyo wako.